Ndugu zanguni, katika vitu vinavyo batilisha, vinavyo vunja saumu, tumezungumzia kitu cha kwanza ambacho ni kula na kunywa. Sasa tunazungumzia jambo la pili. Kitu cha pili kinachovunja saumu au kubatilisha saumu ni kujamiiana au kusuhubiana. Ndugu zanguni, ni mojawapo ya swala nyeti katika kuzungumzia saumu. Kwa jambo hili la pili tunaanza kulizungumzia. Sharia 1593 inasema kujamiiana kunabatilisha saumu hata kama iwapo sehemu ya mbele ya uume wa mwanamume utaingia ndani bila ya kujali hata kama hakutatokwa na manii. Manii ni kitu gani? Manii inamaanisha kutokwa kwa maji ya kiume, ama kwa kujamiiana au kwa njia zinginezo. Ndugu zanguni, katika hali yoyote ile, ukijamiana saumu yako itabatilika hata kama hutatokwa na manii. Masala 1594, iwapo uingilio huo utakuwa ni kasoro ya kichwa cha uume wa mwanaume, basi kwamba hatuwezi kusema kuwa kujamiana huku kumetendeka. Hata kama hakutatokwa na manii, basi saumu haitabatilika. Hii itatumika kwa wanaume wote waliotahiriwa na wasiotahiriwa. Ndugu zanguni, mtu anapofanya tendo hilo, kasoro ya kichwa cha uume wake kama ukiingia na tukasema hapana, hapa hajajamiiana wala hakusuhubiana. Kwa hiyo kama ni hali hiyo na kama manii haijatoka, basi saumu yake itakuwa ni sawa, haitavunjika. Na masuala haya kuna wale waliotahiriwa na kuna wale wasiotahiriwa. Hii swala linawahusu wote wawili, makundi yote mawili ya watu. Masala 1595, iwapo mtu atajamiiana kwa kimakusudi na baadaye akawa na shaka kwa mwingilio wake ulikuwa hadi mahala pa kutahiriwa au sivyo, basi saumu yake kama ihtiyati wujubi itakuwa batil, itabatilika, na ni muhimu kwake kulipa kadhaa, na hivyo si wajib juu yake kulipa kafara. Ndugu zanguni, mtu atajamiiana kwa kimakusudi na akawa na shaka, iwapo sehemu ya kofia ya uume wake au sivyo utakuwa umeingia, lakini kwa misingi ya ihtiyati wujubi saumu yake itakuwa ni batil, yani wewe ulifanya makusudi. Na katika hali hii itabidi ulipe kadhaa, ingawaje si lazima kulipa kafara. Kafara ni adhabu au fidia. Kafara manake ni adhabu au fidia, tutaizungumzia hapo mbele.
Masala 1596. Iwapo mtu atasahau kuwa yeye yuko katika hali ya saumu na akajamiana na akawa katika ulazimisho, au akawa katika ulazimisho wa kujamiana katika njia ambayo inamfanya yeye asiye na asiwe na uwezo wa kutokufanya hivyo, basi saumu yake haitabatilika. Hata hivyo, iwapo yeye atakumbuka kuwa yuko katika hali ya saumu au atashindwa kujitoa katika hali ya kutoweza kujisaidia wakati wa kujamiana, itambidi yeye kwa mara moja ajitoe katika hali ya kujamiiana papo hapo na kwa mara moja. Na iwapo hatafanya hivyo, basi saumu yake itabatilika. Ndugu zangu, ni hapa ni nini? Wewe ama umesahau ukajamiiana. Sasa wakati unajamiiana ukakumbuka, astaghfirullah, niko katika hali ya saumu, unaambiwa papo hapo uache, ujitoe papo hapo. Na lau kama hukujitoa papo hapo, saumu yako imekuwa batil, imevunjika. Jambo la pili lililozungumzwa katika masala hii ni kwamba wewe umelazimishwa. Umelazimishwaje? Unajua wewe umelazimishwa kufanya tendo hilo la kujamiana au kusuhubiana. Na ikiwapo ulazimisho ule utakwisha wakati wewe bado unajamiana, wakati unajamiana ule ushurutisho umekwisha, basi unaambiwa papo hapo ujitoe. Na kama hukujitoa, basi saumu yako itakuwa batil. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama uko umesahau, ukikumbuka acha hapo hapo. Kama ulilazimishwa na kama ulazimisho umekwisha pale, basi uachane nayo hapo hapo. Na haya ndiyo yalikuwa mambo yanayohusiana na kujamiiana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya saumu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutaongelea sasa jambo linalofuata kuhusu istimna, kuchuana. Katika mazungumzo yetu yanayofuata tutazungumzia kuhusu istimna, kujichua. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum wa ahliq adahum.